Ataishi kwa jina la Yesu. Ataishi kwa jina la Yesu. Nilikuwa tuna shida ya kukufangazi kwa mikono huku tu kwa vidole. Then inakuwa na uchungu sana. Tena hata siku hiyo nilikuwa naumwa. Lakini kutoka siku hiyo simezi diclofenac tena. Na sasa uko sawa. Niko sawa. Bwana Yesu makofi jamani. Ayayayayaya. Hata hiyo sura ya Sunday na hii ya leo ni tofauti. Isa. Ama leo ameapply makeup. Hapana. Ya bro tu makeup. Kuna Ana hiyo. Na ndio maana wale wanapinga deliverance. Waone hii kitu. This is a really power. Hii madhabahu inafanya kazi. Naona? Sasa hapo ilikuwa lazima sasa ni deposit power kwake. Ndio maana leo tunasherehekea Yesu. Amen. Yo leo tunasherehekea alifanya. Amen. Naona? Sasa hapo naona hiyo ni kifo kabisa. Naona kifo inaondoka. Naona hiyo macho kifo inaenda sasa. Kifo inaenda. Kama angekuja au ungepata pesa yote na ungeparalyze mwili yote.